Caroline Chepkoech na Geoffry Korir ndio washindi wa makala mbio za Nyika zilizoandaliwa Bomet mapema Jumamosi asubuhi. Geoffry Korir kumaliza mbio hizo baada ya dakika 21 sekunde 26, naye Chepkoech akistadika upande wa kina dada kwa kukimbia chini dakika 26. Zaidi ya washindani 300 katika maeneo tofauti ya Bomet walijitokeza kushiriki katika awamu ya mbio za Nyika kule Bomet mapema Jumamosi asubuhi. Baada ya kudhibiti makali ya wapinzani wake ikiwemo Joyce Chepkemoi na Lucy Liavoka, Caroline Chepkoech alimakinika na kuchukua uongozi wa mbio za mita kilomita 8 upande wa kina dada na kutoa ushindi baada ya dakika 24 sekunde 44.3 nunge. Joyce Chepkemoi alimaliza wa pili na kuandikisha muda wa dakika 25 sekunde 40.5. Katika kitengo cha wanaume, Geoffry Korir alionyesha wenzake kivumbi na kumaliza mbio hizo kwa kuandikisha dakika 21 sekunde 26. Nicholas Kosimbei kutoka Sotik akawa wa pili baada ya dakika 21 sekunde 30.36. Sasa na prepare kwenda kuparticipate kwa world cross trials. Tutafanyika huko China. Awamu ijayo ya msururu huu utaandaliwa Kericho tarehe 31 Januari, huku wanariadha wakijiandaa kushiriki kwenye awamu ya kitaifa ya mbio za Nyika Februari tarehe 14 mwaka huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.